Kwa hiyo Bando alichochukua ni idea na chorus yangu. Ndio ile ilikuwa ni idea yangu kabisa. Umeona? Copy kama copy, sio lazima mtu achukue kila kitu. Unajua mimi katika kitu ambacho nakizingatia katika uandishi kwanza ni maneno. Kwa mimi najiona mimi kama mimi. Mtoto akizingua unaweza kumuelesha kama mara ya kwanza, ila ukiona anaendelea kuzingua zaidi, kwa inabidi uangalie namna ya yani katika marap ambao walikuwa wanaangaliwa sana. Ilikuwa mimi na Bando. Kuna kitu ambacho alichokifanya mpaka mimi mwenyewe kiukweli nilishangaa. Nikasema, "Ah, kufanya nini?" Da, kuna zawadi moja alinipa sikutegemea, wezi na mina figuwa mara kwanza unajua zile. Unaona, da, nilishangaa sana. Alikupa nini? Yes, wanakuambia kubadili mazingira ni moja kati ya kitu ambacho kinakufunza na kujifunza kila ambacho nakutana nacho katika vitu vipya, si ndio eh? Mimi naitwa Jay Waladha, leo niko hapa. Yes, karibu sana katika Jambo Youth Online TV, tinga la vijana kubwa kabisa, sehemu ambayo wewe utakuwa unapata zile big infotainment hususan katika ukanda wa burudani ya muziki, maigizo, comedy, tasnia ya mambo ya fashion na nini. Vitu vyote tutakuwa tunakutana navyo kupitia hapa hapa kwenye tinga lako la kijana wako. This is Jambo Tanzania. Yeah man, kitu pekee ambacho natakiwa usikisahau ni kwamba usisahau kulike, kushare na kucomment, lakini pia hii habari kuifikishia kwa mwenzio kwa ajili ya kumwambia oya, kuna wanetu hapa wanapiga story na vitu kama hivyo, ili uweze kuenjoy zaidi. Tuishi pamoja ili mambo yawe mazuri. Kikubwa zaidi ni hivi, kama unataka uendelee kuwa kijana janki, unataka uwe makini, akili yako iwe kubwa sana, lakini una maumivu ya mgongo, mambo fulani ya nguvu za kiume, unyamwezi fulani wa kitandani au kai sawa na nini, lakini pia uoni macho yako, una vitu kadhaa kadhaa katika mwili wako, unajua unatakiwa ufanye nini? Suluhisho hiyo hapo chini hiyo. Suluhisho hiyo hapo chini hiyo. Nakwambia hivi, maisha bado yanaendelea, maisha marefu, long life. Tumia steam share, sell life ili maisha yawe mazuri zaidi. Hapo hapo. Ah jamani, wanafanya sisi tuvimbe, tubadilike, tuende kila same. Unajua leo tumedondoka, tumetoka hapa tukapenya penya penya penya. Jamaa akapanda magari mengi na nini, afu tukakutana na mwamba huyu hapa. Ukimuona tu unajua leo shughuli tunayo. Anaitwa Soro MC. Ni aje ndugu yangu? Kama kawaida. Kama ka? Bwana fresh. MC kama MC. Yes. Michano unajua ni mingi sana. Kabisa, mingi sana, mingi sana. Habari ya Shaitani mzee wa? Bwana Shaitani unyama mwingi sana, unyama mwingi sana. Hivi Shaitani kuna siri gani ya wasanii wanaotoka hapo wengi ni marapa? Siri iliyopo kwa sababu Shinyanga ni mkoa ambao unaaminika sana katika vipaji, yani unajua zile, kwa sababu marapa wengi wametokea kule, umeona? Yani sio vipaji, yani kuna talent kubwa sana ambazo zipo Shinyanga. Yeah. Kwani kuna urazima gani mtu unapokuwa umeshasogea kama hapa Dar es Salaam lakini still ukaendelea kuwa na ile saini yako ya kuomba Shaitown, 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 Shaitown? Kuna urazima wa kuendelea kuitangaza Shaitown? Yeah, kabisa. Kama mimi ukiangalia katika ngoma zangu lazima yani mwanzoni pale utakuta nimesema Shaitown boy hivi yani umeone. Kwa hiyo lazima utangaze sema ambapo unapotokea. Tuanzie Shaitown, Shinyanga hiyo. Hudi yako inasemaje? Wanao wanasemaje? Wanakuambia nini kuhusiana na talent yako ulionayo? Bwana Shinyanga ni nashukuru Mungu, ni watu ambao wananikubali sana, ndio maana amenituma nije huku na ndio maana nazidi kupambana ili mradi mambo yaende sawa. Kwa Shaitani mimi wananikubali sana, wanangu wana respect kitu ambacho anachokifanya, jambo la kumshukuru Mungu. Umeelekezwa, umetumwa huku kuja kufanya nini? Anakuja kupambania ndoto zangu, na wao pia kwa kuwa wanaamini kitu ambacho ninachokifanya, kanambia da mwanangu, kwa nini usisogee mjini? Kwa sababu mjini ndo kuna connection zote. Kwa nikasema ngoja nirudi mjini ili niweze kupambania ndoto zangu na kila kitu kiwe poa. Sema wewe jamaa unachana sana. Umeanza kuchana ukiwa na miaka mingapi? Bwana mimi kuchana nimeanza muda kidogo, kwa sababu mimi nilikuwa na feeling, yani mimi nilikuwa na chembe chembe za muziki bado nikiwa mdogo. Umeona huko? Kwanza kuchana kabisa rasmi ilikuwa ni 2000 na yani ilianza ile kuchana chana tu mtaani unajua zile, lakini nimeenda paka shule zile nina chana unajua zinadondoka hivyo unajua zile, lakini kwenda studio kabisa kurekodi ilikuwa ni 2010 hapo ndo. Yeah. Sa ngoma zako umejaribu kuzipeleka kwenye media na nini, zinapokelewa?
Ah, ni jambo la kumshukuru Mungu sababu ngoma zangu mimi zinachezwa media zote na nashukuru Mungu ngoma zinatembea na watu nazidi kuzikubali. Kikweli ni moto sana. Of course hata mimi nilishawishika kwanza na baada ya kusikia baadhi ya mawe yako makubwa sana, makonki, ma hip hop. Unajua mimi ni mdau pia wa hip hop. Uandishi wako na uandishi wa marapa wengine, unahisi kuna tofauti sehemu gani? Uandishi wangu, unajua mimi katika kitu ambacho nakizingatia katika uandishi kwanza ni maneno. Ya maneno flow ili kuleta tofauti. Kwa mimi najiona mimi kama mimi. Umeona? Japo mwanzoni katika hali ya kujitafuta kuna kwamba nilikuwa nafanishwa na Sholobwenzi. Nikasema ni so mbaya kwa sababu hiyo ni dingi ambaye ametulea mpaka dakika hii hapa nilipofikia. Umeona? Kwa kuna kadri jinsi nilivyokuwa nazidi kupambana, nimekuja kuchange kabisa na nikawa solo kama solo. Yeah. Umemtaja stamina hapo. Umeshafanya naye ngoma ama umeshafocus naye ama kuna mnapigaga story na nini, kuna vitu anakushauri? Yaani ni mtu ambaye niko naye karibu, hata wakati nakuja hapa nipo kwenye gari. Nimempigia simu nadhani kesho muda saa 7 pia nitawana naye. Stamina nimefanya naye ngoma kama tatu kwa sababu kuna nyimbo ambayo imetoka ambayo nilifanya mimi Stamina na kwenye inaitwa Vichwa, nadhani hata mwenyewe unaelewa. Ku ni ngoma ambayo ilinipeleka mjini kwa kiasi fulani, umeona, kwa ilikuwa ni unyama sana. Ku Stamina ni mtu ambaye anashauri vitu vingi na niko naye muda mwingi sana. Kabla tujaendelea mbali sana, una ngoma umeitoa inaitwa mwambie I think mwambie ni Bando. Wewe unatokea Shinyanga, si ndio? Bando anatokea Shinyanga, mnafahamiana? Amina Bando ni wana kabisa, yani ni wana ambao tunafahamiana, yani toka since day one tunaanza wakati za muziki tunafahamiana. Bando ananijua mimi namjua Bando. Nikisikiliza umemchana mle ndani, kwa nini ujumbe umeenda kwake? Kuna shida gani kati yako na yeye? Unajua bwana, huu muziki una changamoto kibao, na unajua mimi hii issue ambayo mpaka imetokea hivi ni story ndefu kidogo, kwa sababu ni issue ambayo ilianzia mkoani. Unajua Bando kipindi kile tunafanya muziki alifanya diss track ambaye aliwadisi watu wengi sana, unajua zile ikiwepo na mimi. Sasa mimi nilikuwa sina taarifa kwa sababu kuna wanangu ambao walinishtua, kana mbona mwanangu mbona kama mwanangu akuchana, umeone. Nikasema sio mbaya kwa sababu ni hip hop, unajua muziki wa hip hop lazima una challenge, vitu kama hivyo ni vya kawaida, yani vipo, tunajua zile. Kwa pia bahati nzuri akawa amenicheki Bando, akaniambia da mwanangu nimefanya hivi na hivi, kama vipi nataka tuchangamshe game, kwa sababu sisi yani katika marapa ambao walikuwa wanaangaliwa sana ilikuwa mimi na Bando, unajua zile. Nikasema fresh, mimi nikawa nimefanya pia diss track ambao nilimjibu, ilikuwa inaitwa message deliver kipindi hicho, imeenda na ilileta gumzo kiukweli kwa Shinyanga pale. Nashukuru Mungu na ndo tobo letu lilianzia hapo, yani mimi na Bando kwanza kujulikana kabisa ndo tulianzia hapo. Lakini hii hapa ngoma, kuna vitu vilitokea hapo katikati kwa sababu ni vitu vingi, na unajua mtoto akizingua unaweza kumuelesha kama kwanza, ila ukiona anaendelea kuzingua zaidi, kwa hiyo inabidi uangalie namna ya kumrekebisha ili madi mambo yaende sawa. Unaposema mtoto, maana yake Bando ni mtoto wako? Yaani inamaanisha kwamba ni mtoto, labda ni mtoto, labda ni mtu ambaye yuko chini yako. Sio kama ni mtu ambaye yuko chini yangu, yani ni mwanangu, yani ni mwanangu ambaye tunafahamiana. Kwa nilipoona amenikosea heshima, kwa hiyo nikaamua ni mwadhibu kwa design ile pale. Yeah, na nashukuru Mungu ujumbe umempata, kila kitu kiko poa. Kwa ufupi sana, amekukosea nini? Vitu ambavyo amenikosea kwa sababu ni harakati za muziki, unajua ni harakati za muziki ambazo zilitokea, umeona amekunyima korabo, kaiba nyimbo yako, kafanya nini? Acha kwanza aliniibia kolabo yangu kwa sababu kuna ngoma ambayo aliachia inaitwa Mzalendo, ile ilikuwa ni idea yangu kabisa, umeona. Ilikuwa ni idea, sio mashairi. Sio mashairi kwa sababu rapper, mfano kama mimi nasema kitu kimoja, copy kama copy, sio lazima mtu achukue kila kitu, beat sijui nini, hapana. Mtu anaweza kachukua, hata producer anaweza kachukua kinando, tukaona da mbona mshikaji amecopy hata mwenye zani, unaweza kaangalia kuna baadhi ya midundo ukisikiza da unasema mbona kama zinafanana, kwa ile pale inakuwa ni copy. Kwa hiyo Bando alichochukua yeye ni idea na chorus yangu. Yeah, nashukuru Mungu alinicheki Bando sasa, kwa sababu mimi nilishindwa kuelewa, kwa sababu Bando aliponicheki akaniambia idea ilipata akiwa Burundi. Nikamwambia da sawa, sio mbaya. Nikamcheki producer ambaye aliproduce hiyo ngoma ya Mzalendo, akaniambia kwamba idea ilikuwa ni ya producer, yani kwamba producer idea ilikuwa ni ya kwake, kwa alimuita Bando aje atie tu nani mashairi yake. So nikashindwa kuelewa kati ya Bando na producer naye anasema ukweli. Alafu istoshi ngoma tumefanyia studio ambazo zipo Dodoma.
umeona ya hivyo. Kwa hiyo pale mpigaji nani pale? Mpigaji atakuwa producer ama bando? Ah, sasa hapo ndo sijajua kuhusu. Wewe uliacha idea na beat chorus, ndio? Yaani mimi nilikuwa ni ngoma lakini nilikuwa ni demo. Kwa sababu mimi nilifanya na mdada pia. Alafu mdada ana mazoea kwenda pale kwa papa. Japo mimi nilifanyia studio nyingine na maproducer wawili tofauti. Kwa siwezi kujua kilichotokea pale katikati mpaka idea zimejikuta zimefanana. Unajua zile hivyo. Ukaamua ende studio usuke mdundo wa kumdisi. Ah, kabla ya kusuka mdundo alinicheki namna ya kuweka amani. Unajua sile, mimi yule sina tatizo naye kwa sababu yule ni kijana wangu ambaye ametokea mikononi mwangu, sio? Aya mwenye hata mwenyewe akisikia hapa anaelewa kabisa kwamba zimetokea hapo katikati kuna vitu ambavyo vimetokea, lakini akasema kwamba ili jambo tafikisha kwa stamina. Akasema sawa, kama utaamua kufika huko sio mbaya, kwa sababu stamina ni mtu ambaye tunamheshimu, tutamsikiliza bro atatuona anasemaje na tutajua chanzo ni nini, unajua zile. Yeah, lakini mimi bado kuona naongea sana, umeona bado naona naongea, ndio nikabidi nimwachie diss track ambaye nitamwambia ni bando. Bwana, imekuwa ni kesi zenu sana hizi. Yaani kwenu mimi si shangai kwa sababu ninaona Young D, Young Killer, nani ni vitu ambavyo mko navyo sana. Nafikiri ni sehemu yenu pia ya kuwa mnaweza kwenda mjini, lakini kama kweli iko serious inabidi muimalize na kila mmoja afanye mesha yake, si ndio? Yeah, kabisa. Mimi sina tatizo naye. Yaani mimi sina tatizo naye, labda kama yeye ana tatizo na mimi, mimi sina tatizo naye kabisa. Basi poa. Sasa nataka tuzungumze kwa ufupi sana. Kama kijana, unahisi vijana tunafeli wapi? Yaani ili tuweze kufikisha zile ndoto zetu vizuri zaidi. Tukiacha sasa muziki pembeni tushauri vijana. Changamoto ni nyingi kwa vijana, kwa sababu unajua vijana wanapokwama, yani kuna ile kusubutu kwamba kufanya jambo fulani mpaka kujitafuta, unajua zile. Sasa ukiwa kama kijana inabidi kwanza yani ujaribu kusubutu kwamba hata ukiamua kufanya biashara ya karanga, yani natakiwa yani kwamba usitukule damu mimi watanionaje, unajua zile. Yani usubutu hawana, unajua zile. Ndio maana ukuta vijana wengi wanakutana na feli, umeona. Lakini ukiamua kukuambia damu mimi nafanya mwanangu, unajua zile, unafanya tu hata kama ukiwatosi. Yeah. Hata kama uko mnyama kabisa unafanya chochote kile ambacho unahisi kinaingiza ugali. Yeah, unafanya tu. Yeah. Kuna project nyingine nje na hii ambayo umetoa ambazo tunaweza tutaziona after hapa. Yeah, project ni nyingi ambazo nimefanya na mastaa kubwa. Nadhani baada hii hapa kuna project nyingine ambayo ni kubwa sana. Nadhani nitafanya surprise sana mashabiki zangu. Kwa uendelee kupita katika account yangu ya YouTube ambayo ukiandika official solo MC utakutana na kazi zangu. Bwana, kuna ngoma kubwa sana ambayo inakuja soon. Kwa wakae mkao. Kuna nani huko? Ai, bwana, hiyo ngoma nadhani tuwafanyia surprise kwanza. Tuwafanyia surprise. Sasa mimi nafikiri utaniacha tu na michano. Katika mitandao ya kijamii umeshataja, si ndio? Na mipango mingine mikubwa ambayo labda tuitegemee kwako ni nini? Achana na hiyo project inayokuja. Mipango ulionayo bwana, mimi nahitaji kuwa mtu mkubwa sana na niweze kutimiza ndoto zangu kama watu wengine ambao wamefanikiwa. Umeona, mfano ukiangalia kina Roma, kina Stamina, kina Ankila, ni watu ambao wametimiza ndoto zao. Kwa hiyo mimi nahitaji nifike sehemu hiyo au zaidi. Unajua zile. Kwa nahitaji kupambana. Sasa na swali langu la mwisho kabisa. Tuache mbali tu mambo ya bando na nini. Kitu gani katika maisha yako in general kiliwahi kukutokea kikakutia aibu au kikakufundisha mpaka leo kiko kwenye kichwa chako? Kitu kimoja tu ambacho unaweza kashia na sisi tukasema what, kiliwahi kukutokea hiki? Bwana, vipi, kuna issue moja ambayo ilinitokea, umeona. Kuna issue moja ambayo ilinitokea, nilikutana na shabiki yangu, umeona. Nilikuwa nimetoka media, nimekutana na shabiki yangu, alikuwa ananikubali sana. Yani kukutana naye tu kwanza alikuamini kama ni mimi, umeona. Kuna kitu ambacho alichokifanya mpaka mimi mwenyewe kiukweli nilishangaa. Nikasema da, kumbe kunaweza kufanya kitu ambacho kahisi kwamba nafanya mimi kama mimi, kumbe ni kwa watu ni kitu kikubwa na watu wanakipokea kwa ukubwa zaidi. Alifanya nini? Da, kuna zawadi moja alinipa, sikutegemea. Wezi ya mimi afikwa mara ya kwanza, unajua zile. Unaona? Da, nilishangaa sana. Alikupa nini wewe? Da, wale. Kwanza wa kike au wa kiume? Ilikuwa ni wa kiume. Alikupa nini? Kwa sababu kuna sababu nyingi za alikupa nini. Ilikuwa ni zawadi ya simu. Okay. Ilikuwa ni zawadi ya simu ku, yani kwa mtu ambaye amjuani, alikuwa ananisikia tu mmekutana hivyo, da, akamwambia mwanangu shikilie hapa. Kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Yeah. Ilikufundisha nini hiyo? Hapo ilinifundisha kwamba katika maisha bwana,
unaweza kufanya kitu ukaona kwamba uko wewe, lakini kuna watu wakubwa wanapokea hilo jambo lako kwa kubwa zaidi. Kwa kikubwa ni respect tu, yani respect ya kwa kila mtu ya. Sasa uombe mashabiki zako wakufanyie nini? Bwana, nachoomba mashabiki zangu ambao wananitazama sasa hivi waendelee kunisupport, kwa sababu mimi naamini sana katika wao na naendelea kupambana. Kwa hiyo wategemea project kubwa kutoka kwangu. Hivyo mfano kama nilivyosema, ukiingia katika account yangu ya YouTube ukiandika official solo MC, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia Instagram unaweza kanicheki katika solo MC underscore tz. Bwana unyama ni mwingi. Sasa huyu jamaa, mimi kuna jinsi ambavyo nitamalizana naye, nataka tu nikwambie kitu kimoja kwamba utakuwa umejifunza vitu vingi kama kijana amekushauri, lakini pia umeweza kufahamu pia muziki wake, kile ambacho yeye anafanya, na mambanga mengi yamepatikana hapa. Nafikiri utakuwa umeenjoy. Kitu cha kikubwa ni kujoin katika mitandao yake ya kijamii ili uweze kumfuatilia huyu jamaa. Kuna madini mengi sana huko kwenye hiki kichwa. Kama hauamini, mimi mwisho hapa nampa mic afu tunamaliza huko, tuna rap, si ndio? Mira tujie wala da mikanda mizali Haver MC super brand, nyuma kamera Indo Stani mbali kabisa, mzee wa mashote. Kakiatu fulani vikana uvumbi kwa mbali, lakini amepoa jamaa. Hii ni cement yetu ya kuvimba hapa, tumevimba, tumemaliza, nimemalizana na Story MC. Of course hakikisha unatumia hiyo hapo huduma ambayo mimi nakuwekea hapo, namba ziko hapo, utawasiliana na wahusika wenyewe ili waweze kukuambia nini maana steam cell, lakini pia maana ya cell life na mambo mengine makubwa ya namna hiyo. Ijali afya yako kabla haijakutia udosari, si unanielewa? Like, subscribe kupitia Jambo Youth Online TV. Oya, mimi nataka nimwachie jamaa wangu mic hapa, alafu tunamaliza na michano, yani director, tunamaliza na michano hapa. Oya, hii hapa. Yeah, solo MC, Shaitan Boy. Wanashangaa kona baskeli na plate number, hawajui kuwa napenda giza kuliko mwanga. Shikamoo makelele, sikuize heshima pesa, tanikifa bila nyumba la mbinguni nitajenga. Mimi ni mshamba di mlango wa fiji nishagonga hodi, na maana anapita wapi mnosema ameama lodi eh? Macha safari, ngoja nikagongee nyagi, badala ya mbuzi mimi natumia ngombe kukunia nazi. Sasa pesa kama ukimwi, kila mtu anasema sina pole, mloandaa maji kisha nyotangu kuizima, au sio bwana? This is Sore MC. Oya, umetisha sana ndugu yangu. One more time, mzee. Karibu sana. Sure.